Mheshimiwa wa Tongaren John Murumba Chikati, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya. Huyo ni bishop wetu, si ndio? Ni mbunge wa Kimilili, Bishop Didimas Wekesa Barasa. Huyu ni mheshimiwa kutoka Nyeri, ni mbunge wa Afrika Mashariki. Alikuwa mbunge wa Kieni, lakini tukampeleka Arusha kutuwakilisha. Anaitwa Mheshimiwa Kanini Kega. Pia niko na speaker wetu wa bunge la Bungoma, anaitwa Mheshimiwa Situma, anatoka kwa hii constituency. Huyu anaitwa Mama Esther Mworia, PS. Wako chini yake. Anaitwa mnataka kumuona? Oi Ruto akajia hizi hapa. Anaitwa Mheshimiwa PS Dr. Remia. Mundo mwega au mundo mworu? One minute. God is good. And all the time. Nisalimieni kwa hewa. Hivyo ndivyo mnafurahiaga mkiona rais hapa. Mimi naitwa Kanini Kega, ni mbunge wa East Africa, lakini tulikuwa na Dan Wanyama. Tulichaguliwa siku moja. Dan Wanyama tukachaguliwa mara ya pili. Mara ya tatu Dan Wanyama akafanya mahesabu. Akaona yule atabaye atakuwa rais ni Dr. William Samoei Ruto. Akajialaini kwa laini hiyo. Mimi Kanini Kega nikafikiria tunaweza padisha baba kwa mlima. Ile kuaguka tulianguka hujawahi yoda. Kwa hivyo mimi nataka kusema your excellency, and I'm so happy to be here and to be part of you, because you have a vision for this country. Your excellency, you are making decisions that other people have failed to make in the past. Your excellency, you have a vision for this country, and I have no doubt 2 or 3 years Wakenya wataangalia nyuma waseme Dr. Ruto alikuwa ameona mbele. Kwa sababu mimi nimekuwa chairman wa budget. Mimi nilikuwa chairman wa budget hapo mbeleni. Na mimi naweza kuambia ukweli kwamba mambo ya madeni ilikuwa imezidi, ile inaitwa maji imezidi nini? Unga. Lakini His Excellency the President amesema kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu hawatapata madeni. Yeye atahakikisha kwamba wale watoto ambao watakuwa huko mbele wataishi maisha mazuri. And sometimes it's good to make some sacrifices kama mzazi. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru rais kwa ile mikakati ambayo umeshikilia. Kwa hayo mengi machache, mimi nataka kuwaambia in 2022 nilikuwa pande ingine. Lakini 2027 mimi na Dr. William Ruto tutakuwa tumeshikana hapa bega kwa bega. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hapa Bungoma Mheshimiwa Rais alitutunukia ma CAS wawili. Kuna Sudi wa Ndabusi na Mama Nanzi Kibaba. Mama Nanzi Kibaba yuko hapa. Songa mbele wa kuone. Huyu ni CAS. Sheria ambayo ilikuwa na kisungumukuti tumeimaliza. Rais ameweka sahihi. Sasa wanangojea kupangwa. Asante sana mami. Niliona hapa mbunge wetu wa zamani wa area hii, mzee Joash wa Mangoli, pale alipo tunakutambua, ako hapo juu. Tuko na mzee hapa alikuwa nominated, mzee Patrick Wangamati, ako hapo juu. Tuko na former commissioner wa IBC when it was called ECK, anatoka hapa kwenu. Kukawa wangu anaitwa Ambassador Jack Tumwa. Na wale wengine wote wenye sijataja niko mheshimiwa.
Ambassador songa mbele, Mheshimiwa Rais, wale ambassador ulitutunukia juzi, mmoja ni huyu Ken Nganga, ambassador wa Kenya kwenda katika inji ya UAE, United Arab Emirates, au inaitwa kule Dubai. Huko ndiye anaenda. Sasa wacha ni muite governor wetu awasalimie, alafu nimalizie. Vandu be macha kamurembe. Murembe swa. Murembe mia. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma, nataka nikukaribishe katika kaunti yetu ya Bungoma. Mheshimiwa Waluke, ngoja Mheshimiwa Rais asikize. Na nyinyi tuko na bahati sehemu hii kwa sababu this is the first place Mheshimiwa Rais ameingia katika kaunti yetu ya Bungoma. Tunakushukuru sana, na watu wa Bungoma tuko tayari kukaribisha siku nne ambazo utakuwa hapa. Feel at home, na utaona watu wetu ni watu wa karimu na unajua jirani yako. Kwa hayo machache, nataka kwa hivyo nirudishe speaker again, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema mambo mengi, mengi tutaongea tukiwa katika stadium huko siku ya Jumamosi. Asante ni muriyo mnoko. Vale ve vokoli ve machaka. Tuko hapa na rais wetu. Na tuna furaha kubwa kwa sababu amekuja Bungoma, atakaa hapa siku ine. Leo Thursday, kesho Friday, Saturday, Sunday. Munyola mwakila okweli. Yani President Alex le State House Nairobi, echi le kumenya Mungu mwefwe. Mwasa angalile. Mheshimiwa Rais, au watu wa Bungoma, unajua ni watu wazuri sana. Wakati tulienda katika uchaguzi, tulizunguka hapa na wewe, na tukatongoza watu wetu kwa maneno mazuri na ya heshima. Tukawaambia hii ndio njia yetu, na wakakubali. Mkapigia rais wetu kura, tukaungana na Wakenya wengine kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Lamu mpaka kule Teso. Tukaingia kwa serikali. Rais wetu amerudisha mkono. Kwanza, katika serikali iliyopita kwa miaka 10, hii region yetu yote kutoka Busia mpaka Kitale, tulikuwa na waziri mmoja tu peke yake katika serikali iliyopita. Saa hizi tuko na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, tuko na Mama Susan Nakhumicha, tuko na Ababu na Mwamba, muko na Papa wa Roma, muko na ma-PS, muko na viongozi wengi. Hata mkusanyaji ushuru yote ya serikali ni kijana yetu, alizaliwa hapa Bungoma, anakaa kule Kitale. Tuko na mabalozi. Sio huyu tu Nganga mwenye tulipewa kama balozi. Tuko na msichana anatoka hapa Ndivisi. Yeye anaenda kuwa ambassador wetu katika UNESCO Paris. Tuko na msichana kutoka kule Sirisia. Alikuwa vice chancellor of Bomet University. Amechaguliwa na rais, anaenda kuwa ambassador wetu kule Dakar, Senegal. Mumeona hapa ma-PS na viongozi wengine kwa serikali. Hii ni serikali yenu. Hii ni serikali yetu. Kwa hivyo tunataka kuwaomba ndugu zetu, vile tuliingia, mambo haikuwa mzuri sana. Basolele hata norero mkhana. Kava likola mzane buziali yae ambile maternity. Ya mumu eno hivu okweli. Abaza kahu beile. Tumekuja sasa mambo inaanza kuonekana. Hata leo Your Excellency, vile tulisikizana, tumekuwa na mtu ya afa, pesa ya wafanyikazi wa Nzoia ya 150 million imeingia. Wafanyikazi wetu wanaenda kulipwa. Tumehakikishiwa ile balance ilibaki kwa wakulima 54 million itaingia Monday kusaidia wakulima wetu. Na vile rais yako hapa, tutakuwa na nafasi ya viongozi wetu wote kuonana na yeye, kusungumuza na yeye, na mnajua yeye ni jirani yetu kutoka hapa. Semanya na mwili alikulukuru zano.
Na usindika na apilingi kawza keche kolen. Tutakaa na yeye tusungumuze mambo ya region hii. Na hii hafla ya Jumamosi